magigain more than 3 days in the grave. But inafanya nini? Inafanya nini? Inaoza. Isipokuwa ya mashuhada na manabii peke yake ndio itabaki. Uyangi kele mneita kum. Yaluele, abmunga shrub merisa. Yaluele, abgijuru bangi. Yaluele, abgakul khat. Wallahi billahi. De masikitiko zaid. Masikitiko kebir. Nare anaski jib. Janaza fi miskit. Mongi gen bara, mongi stena. Anas magi seli. Yala tagi kelem ankanebu marhum. Taibuo, seli no. Sade. Natala. Kudofunu. Ina bara. Yaluele kan milan bara. And fi 100% sure. Mon maseli asri. U mon maseli sunu. Salatul janaza. Mon jaku sosunu fiturba. Chupa. Kusasunu kudofunu bara. Uleta gija kudofunu utameza soja na kulu. Musgen fibe keteste na taki. Leke tagen bara. Wo angebuo mujtama anasgi mutu. Deyo wele. Safasa saba nadofun munu. Nadofun mama. Tamarfu kans. Nabi tala ini bikuna ana wala bikuni ita wala bikuni inakulu. Mafazola barfu. Tafadhalkum. Unubi mungi kele mtakumfima kibri. Takumendis kibri. Anaskulu abfima kibri. Takumarfu monsade monfen. Nasa firaun monfen. Nasabra ashra monfen. Musmon kulu mutu. It again makibri taki, marastaki go. Wallahi billahi. One day, everyone atangia wapi? Kwa kaburi. Wallahi kena seb merisa, kena seb bangi, kena seb khat, kena seb stare, abna kutina fogo, ukenarja na rabbana. So rabbana de, oyagi wedine ina, oyagi sosunu, oyagi sulu. Sade, ruwa fata buktaki, aina bakana butafika. Gikelemu, tagigen tagakul khat, min safasa saba, mbaka saba fajri, yala kantasma assolatul khairu mina naum, assolatul khairu mina naum, ya tagisulu blanket, tagilebis na soksikulu, taginum. Wallahi billahi de masikitiko zaid. Ukantaga ina ashrub merisa maku jurubangi. Kanraba na asadi ita tabi kele mnozede ita so. Mafazol fima right. Kwa sadi ita ajab tagi so ila munu. Rabbana. Ukila azol birua na rabbana. Monsidu. Anmabam sukita na kena ruwa na rabbana. Amburua anbara, utaburua tabara, unabi dakal fi janna na bara, uazol abazu dakal, finar obi dakal bara. Takumarufu fi adhab fi kabri, ufi adhab fi dunia, musjibuwa da adhab fi dunia. Takumgifeker corona dade kan sunu. De adhab, jibu matara, matara sunu. El Nino de sunu. De azab. Usade nafima azab. Why? Nafima homosexuality. LGBTQ. Wallahi billahi watallahi. Takum kulu bimutu. Uina na kulu bimutu. Maf azol. Bifadul. Fima limu waigikelem. Kan anas. Kan mutu. Gichagua anas, wallahi wabillahi. Baka nare na kanfi mawatume. Kulu fi dunia. Lakini mon kulu monfen. Monfen. Fifi kabri. Wallahi dema sikitiko zaid. Dema sikitiko. Namazu seli, namazu sunu. Nagiseli Ramadhan tu Ramadhan.
ugikelemu azol ab oar fu Ramadan ma aunu maaja kantakan giseli fi Ramadan tagisain fi Ramadan tagamrugu sadaka fi Ramadan usade tameza wallahi billahi itaarfu Ramadan takiruwa masunu ruwa mamoyo ude zero ude masikitiko zaidi Anas ini wan mabikafitakum Anas ini sademon Anas tan sakaranin Anas tan gijuru bangi mungi kele monfi mavitu sindio tuko mavitu wanaume sindio tuko mavitu mayuth wallahi billahi ukuwe hiyo mavitu ukufe usiku bado ijaisha inaisha for 40 days imagine unapelekwa kwa kabri wewe ni mlevi imagine leo unakufa na nini kwa mdomo unakufa na nini na hati unakufa na kila mtu atafufuliwa vile alikufa wewe leo masikitiko jione nilikuwa nampenda babzi ndo huyo ameenda tujui next ni Akram tujui next ni mimi tujui next ni Jamal atujui next ni nani wallahi billahi watalai nakulu ukabri kan amla nafi malangata make azol kelem kabri bamla mabidufunana ugikelemu wanasema yule ambaye unampenda leo nani ako 100% nikikufa hapa atalala na mimi kwa kitanda moja nikiwa maiti nani anaweza nani anaweza hata baba yako na mama yako wazazi wako wote waezi fanya nini waezi lala na wewe utabaki wewe na nani wewe na Mungu wako na mtapatana na yeye wallahi ni masikitiko kubwa sana hatutaki kuingia mamisikiti jana asri makina wallahi billahi raka ya kwanza imeisha sofi ya kwanza ijaja hiyo ni masikitiko kuna masjidi ingine mashimoni hiyo masjid hata watu wanaswali watu wanne kwa nini hatutaki kwenda msikitini unagijibu kibri abnagi kelem na masalafia wallahi usalafi mafinubi fiswahili fisomali mafubakani yoyote rasul kelem sunu kenafata sunu sunnato naare azol meza seni aksa shorle shormona nasta sunna naare anas meza seni mashimoni laini shormona nasta sunna munu kele mneitia mona nasta sunna shormongi lebis kanzu abnini kanzu gisher kanzu gisher makanzu bara lagadi na stroza lakini nare nagijib look troza kee juru falta kena lebisa janab nazu na mazu fotata rasul tanebi lakini takumfima anagia hapa matufarnebi taga hapa makabri to kwani tarabana wallahi kena fata sunna ukena fata Quran de Quran fi miskit fima vumbi shel fima vumbi gifata yomi atu Ramadhan tu Ramadhan de masikitiko zaid Anas mutu na sibaba na simama yala kulu gurua na maarufu teina biligena wen unagiste na teina o Allah biwe dine ina atatujalia na atatuepusha na mauti lghafla ya Rabbul Alamin wallahi tafadhal kama wewe ni wakusikia ukenaseb kibri wankele mafnubi ya fima kibri kibri azola abmazu kele mhaki wazol abgibishana fi haki abgikelemu kantarfu tafi bakande yatafi masunu makibri lakini teina de takudushman takuseregu takusosunu de makibri deras go na nikimalizia kuna tabia inaitwa ya kufuata kufuata imeganywanyika mara ngapi mara tatu mara ya kwanza wanasema tunafuata mababu na mababa tunafuata kina nani mababu na mababa
Watume wote walipotumwa, walipoenda mahali wametumwa, unajua nini ya kwanza walikuwa wakiuliza? Walikuwa wanauliza kwa nini unaabudu ile? Walikuwa wanaambiwa nini? Tulipata mababa na mababu zetu wakifanya nini? Wakiabudu. Nare nazu. Sijui tufuate nani, sijui mfuate nani. Itarua marabba na taki. Kantazu sunna, short taki. Kantamazu kama nini? Short taki. Ya pili ni kufuata wale wako juu yetu. Wale wako juu yetu. Firaun alijua yeye si nani? Yeye si Mungu, lakini alisema nini? Ana rabbukumul a'la. Ndio Jibril akasema, wallahi Muhammad, ungekuwa pale kwa Red Sea, ukiona vile Firaun alikuwa anasema Allah nisamee, Allah nisamee, nimeabudu na Mungu wa nani? Wa Musa. Alikuwa anamtilia matope kwa mdomo ili asifanye nini? Asiongee. Na rahma ya nani isifanye nini? Na ya rahma ya Mwenyezi Mungu isishuke. Wanasema Jibril alimwekea matope kwa mdomo mpaka ikamziba mdomo, ndio rahma ya Mungu isifanye nini? Isishuke. Kwa sababu Jibril anase anajua rahma ya Mungu inashuka haraka kuliko nini? Kuliko nini? Kuliko adhabu yake. Rahma yake inashuka haraka kuliko nini? Adhabu yake. Na kufuata ya tatu, ndio hiyo tuko wote hapa ndani na sitasema na mgezi. Kufuata ya tatu ni gani? Nakulu nafi bakande, kufuata ya tatu ni gani? Peer pressure. Tuko kwa peer pressure. Leo unaona 50 cent. Unaona sijui kina nani wamevaa machain karibu 100 kwa shingo. Leo unapata ndugu wamevaa chain mpaka shingo ifanyi nini? Mpaka akoaje? Ameinama. Ameinama kidogo. Hiyo ni peer pressure. Tuache peer pressure kwa sababu ile dhambi atafanya na wewe utafanya. Nani ataandikiwa? Nani ataandikiwa? Wewe na yeye ataandikiwa mara ngapi? Mara mbili, kwa sababu wewe unamfuata. Ndio unaambiwa leo, ukitamani ya mwalimu yoyote, ukitamani ya mtume yoyote, yeye anapata thawabu na wewe unafanya nini? Unapata thawabu. Tukue the role models. Wallahi nubi nafi inayana mtu. Walai na walking dead. Walai na kulu na walking dead. Walai wa bitu. Na mendis umoja. Na mendis wafaka. Na are juatura de. Juatura tinin talata. Anas gidushman. Mongi katulumon siumon. Nas juatura. Nas jualager. Juamabati. Tagis the next generation. Kandena sijua tura, the next generation, walai yala teina. Ina, nas youth, uabgija baada teina. Walai nabi dushman fikubaya, fi malaga, fi sinia mafisani. Walai dea nabi dushman fogo. Kana sbaba mwona azu, dushman, fi jua tura de amongi seb. Walai yala, ini bikulu, nabi dushman fikubaya mafi malaga. De ya nabi dushman fogo. Ukenaseb kibri. Kabri deke. Babs mutu. Walauma mutu. Munu kanfi 100% sure. Babs mutu. Mafazoli. Walai. Nakulu nagimashi. Ma. Malaikatul mauteina. Fiida de. Anasigi mutu finar. Anasigi mutu shahi, itatagi mutu bakan merisa, tagi mutu bakan khati, walaita marfu, sunu abjibita fi dunia de, huyo muayi, tabi dakhal, zagul, babji dakhal nare. Wallahi, udea ajela, abtameza tiri. Wallahi ataketa sosu. Dea jela ptameza sosu. Ptameza tiri. Taina kala kutuba itulhak. Walai kutune ita na sambao.
kutunaita Gesh, kutunaita Tura, Manastin Kulu, tagizan jela deta eza teza tiri. Tameza tiri walai. Sade na gisebuo marabana to. Urabana kewe dino janna. Janna kifirudawusi mozumi. Ukanakulu na anasta kuasma. Dema sikitiko zaidi. Allahi mujita magimutu. Anasigimutu gise bajana kulu. Kena sebe madunia. Kena swali khamsa salawati. Fu Allah. Wallahi. Kikelemu. Malim Suleimani yomwayo ogi kelem. Nubi. Bifadul kelem. Dade kanteina. Dade kanteina. Dade kanteina. Mafia mabombi kelem. Deteina. Dade kanteina. Ile ni yetu. Wallahi hakuna siku. Na Mungu, yeye ndo anakasirika. Wewe ukijiona sijui Mungu nilikufanyia nini, usijaribu kukufuru. Yeye ndo mtu akupea na yendo nini? Kuchukua. Kuchukua. Wallahi turudi kwa Mungu. Na kama huku swali, hiyo asri, wale walibaki nje, tafadhali. Rudi uswali. Na janaza, si lazima umswalie pale msikitini. Mwalimu utanisaidia, unaweza mswalia hapa si?